Mimi kwa majina naitwa Otieno William, nimetoka huko Kisumu kukuja kuungana na nyinyi hapa. Na lazima niwahakikishie kuwa huko Kisumu tumeamua this time round. Chama ni gani? UDA. Lazima tuingie chama ambaye inaleta kila Mkenya bila kuangalia unatoka wapi ama namna gani. Na pia this time tunafaa tupige kura tukiangalia record ya mtu. Na tupige kura juu mtu amekuwa kwa serikali miaka mingi ama namna gani. Hebu acha ni tusalimiane hivi kwa watu wanakupendelea na mimi. Asanteni sana, Mungu awabariki.